Kanda kutoka Tigo, makao makuu, unaongea nawe kutoka wapi? Niko Pemba. Kuna mteja amekosea kukutumia hela, umeiona? Ah, bado sijaona. Hebu angalia, kwani na ulikuwa na pesa kwenye akaunti au ulikuwa una hela? Ah, sikuwa na chochote mimi. Na kwenye Zantel? Zantel ime simu yangu ilijiloki ndo nikairudisha kule, wakaniambia wataifanyia kazi. Huku nakuwa na pesa kidogo sana, hizo pesa zenyewe zikuwa hazitoshi, maana nilikuwa na shida. Sasa nikamwomba kake Halifa nitumie pesa, akanitumia, lakini hizo pesa zenyewe zikawa bado hazijatimia. Wanitumia pesa kidogo, bado nasubiri wanitumie na hizo nyingine. Ni kutumia kiasi gani? Alinitumia 48,000, tuna zilikuwa zinatakiwa 94,000, tunataka tukalipie, kuna vitu ndo bado havijatumwa. Mtandaka mkaripia nini? Mambo tu ya ukuku nyumbani. Yaani kwamba hii fedha ni ya kwako wewe. Ndio kanitumia huyo kake Khalifa hiyo pesa ili nikalipie huko, lakini bado sijenda. Na kwamba ni kutumia lini? Kanitumia ilikuwa jana ile kama hivi. Alikutumia kwenye mtandao gani? Tigo hii? Kanitumia kwenye Tigo. Na umesema alikutumia kiasi cha shilingi 38,000. Kiasi gani umesema alikutumia? Kanitumia 28,000. 28,000. Kaka, mbona mwanzo umesema 48,000, sasa hivi unasema 28,000? Ndio naangalia hapa message ninakuta hiyo 28,000. Amekutumia 28,000. Na kabla ya pesa hiyo, na ulikuwa na pesa nyingine kwenye akaunti yako? Sikuwa na kitu, nilikuwa 60,000 tu ile. Ulikuwa na shilingi 2,000. Sikuwa na chochote zaidi ya hiyo 2,000 tu. Na ni kwamba baada ya kutumia 28,000, salio lako likasoma kiasi gani? Si ni 28,000 ukijumlisha na hiyo 2,000? Hawe hujui hapo, ukijumlisha wapata ngapi? Ni 30,000. Si ndio hiyo hesabu ya kitoto tunaweta, huijui? Sawa, na umesema hiyo pesa ni kwamba alikutumia mtu unayemjua, si ndio? Ni kake yangu, kake Halifa. Tunaijua vipi na kake yangu? Kakako? Basi angalia kwanza hiyo hela huyo mteja, kama utaiona kaka, tuomba ushirikiano wako. Sawa, kwani huyo kake Halifa kaniongeza nyingine? Yaani unasemaje? Maana naijua kankutuma wewe uniongeze, itasoma hapo hilo jina la nani huyo kake Amari, Amari Nasoro, maana hii simu yake, lakini ndo kanivamia na natumia. Sasa kama kankwambia unitumie, itasoma hilo jina, itasoma Amar Nasoro, laitwa Amar Ruehi, lakini itasoma hivyo kwenye Tigo Pesa. Sasa hiyo 28,000 na ile 30,000 utakaponitumia hiyo nyingine itaongezeka, nitaenda kutoa ili nimalize hilo jambo, maana na mimi linizonga wallahi, sijui tamfanye nini ili nimalize haraka. Yani nasemaje shehe? Ah, kuna mteja amekosea hivyo. Na wewe hapa wanita shehe, mimi si shehe. Ndio maana nimesemaje, hii 28,000 ni ya kwako. Sawa kaka. Angalia hiyo hela iliyotumwa kimakosa, kama utaiona tuomba tuweze kumsaidia. Twaita pesa, si hela. Twaita pesa. Naam, sie twaita pesa, hatuiti hela. Asili yake mbaisa, inatokana na ndugu zetu wa Kiarabu. Baisa, baisa, mpesa, si hela. Basi angalia, alafu ukiona tuomba tumsaidie. Sawa. Kuna message hapa naona inaingia 19,000 kutoka kwa wakala wa CRDB. Ni kweli, maana huyo mteja hapa tutamkata shilingi 1,000 na tutamtumia 18,000. Sawa. Kwani ni mumkate na nyinyi mtaka dhulumu, mtafuta dhambi? Na maana tumesema kuna makato unapotuma hela. Hayo makato, makato yake ni shilingi 500. Aza 500 tu. Hapa tumesema mtumie 18,000 tu. Na mimi natakiwa nizitume kwa huyo mtu, sio nzirejeshe kwake? Ndio unamrejeshia yeye. Sasa nataka nikutajie namba yake ili uweze kumpigia. Mimi sita kutumia hii simu, sijui nikaenda huko kwa wakala, humpa simu tu huyo wakala, akafanya kila kitu, akatoa pesa mwenyewe, nikaenda mambo ya kubonyeza bonyeza hii simu online. Sasa sijui, maana hii simu ile ya kisasa, sasa sijui tena ibonyezaje, nafanyaje? Mimi najua hapo. Naam, nisikilize, wewe kutuma pesa si unajua? Najua wapi mimi najua kwenda kwa wakala nikampa hii simu tu, simu kaniletea kaka Saidi kutoka Dubai. Sikilize. Naam. Kaka, hebu naomba tuelewane basi. Sawa, tunakuelekeza hapa ili tumtumie 18,000. Sawa. Simu yako ni ya bata au ni ya touch?
Ni yale masimu makubwa yale alokuwa na kio kitupu. Ah, sasa nisikilize. Mhm. Mimi nakuelekeza kwenye simu yako, rudi baki, ukisha rudi baki kuna faili baki nini? Nasema hivi. Wanaambia baki. Kwenye simu yako rudi baki, ukisha rudi baki kuna faili. Baki wapi? Sasa wanaambia baki, wapi uko baki? Nisikilize basi. Wanaambia rudi baki, mimi niko hapa nyumbani nenda uko baki. Nasema hivi. Kuna faili hapa limeandikwa phone, kibonyeza na kuletea kibodi cha namba. Ngoja nimpelekee huyo akala afanye hivyo, maana mimi mambo ya kubwa. Nisikilize, nisikilize. Mimi nafunga line yako kwa kuwa hutaki kunielewa. Ah, kama wafunga line kwa kosa gani na wewe hani nafanya nini mimi mpaka munifungie line yangu? Nisikilize basi. Nisawati ajili nie. Wamjua jini wa Pemba wewe aka. Haki ya Mungu tawaroga. Haki ya Mungu na hapa na mtume. Wataka funga line kwa kosa gani nilofanya? Nisikilize basi. Nakwambia sijitumia hii simu utakampelekea yule wakala anayefanya hayo mambo. Wewe unataka nikanifungia line yangu afikiri furaha hiyo. Naomba nisikilize. Ni watu wapige vipi mimi ndo maana mda mwingine nataka nitumie zante. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Wanikera. Wanikera lo. Halo. Wanikera lo. Hebu andika hii namba, naomba hii pesa uweze kumtumia wewe hapa. Hii inaja kwenda kwa wakala. Andika namba. Najua aje mimi kutuma nitakampa mtu afanye hayo mambo. Mimi sijui chochote hapa. Nakuelekeza unamtumia wewe. Naomba naomba hii simu ni mrefu ya fethi ili la zamani. Ni haya masuala. Nimesema hivi. Hebu andika namba, andika namba pembeni nikurekine hapa nikutajie namba za huyo mteja umtumie 1018. Mimi kutuma, nishakwambia mimi kutuma siwezi. Ha, huniamini? Sasa nisikilize. Nafanya anisho la pesa kwenye akaunti yako, natoa hela yote kwa sasa. Ah, kwa nini? Hiyo pesa alonitumia huyo kake. We uitoe, uitoe. Mesikati, maana wewe ndio ulionipigia, ulionipigia. Uito, we uitoe. Sasa subiri tuanishe, subiri tuanishe pesa. Haki ya Mungu, ama nataka watafuta mpaka niwapate hiyo pesa. Mimi sioni tabu vo kuuza ng'ombe kwa kesi ya fimbo. Nimekwambia andika namba umtumie huyo. Nishakwambia mimi sijui kutumia hii simu kubwa, nitakampelekea mtu afanye hivyo vitu. Bado anatolea ukali, utafikiri mimi mwanao kunizamia. Tumeshaanisha hela. Wewe subu, wewe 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 tunabishana nini? Wewe tunabishana nini? Tumeshaanisha hela kwenye akaunti yako. Ninapokea hii 19, haujahamisha kitu naona hapa. Nisikilize. Wewe hapa kwa muda huu sisi tumeshahamisha hiyo hela, akaunti yako ni sifuri. Tunakukamata wewe na jeshi la polisi muda kwa kuwa wewe tunakupatia mwongozo ili tuweze kurejesha pesa utaki. Polisi gani chanja njawili ni katikati ya kituo mimi hapa chanja njawili nani atakaye. Unajifanya unajua kuongea. Si kama kuongea hapo, watu waje pesa yangu mimi. Nishakwambia nampelekea mtu afanye hivyo kwa lazima. Pesa hapa. Tumeshahamisha pesa, akaunti yako ni sifuri kwa sasa. Hamisho la pesa. Sasa limefanyika salio lako jipya zero. We, we, rudisha, rudisha pesa yangu, rudisha. Ah, hey, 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 hey,